Clouds TV, empowering lives. Kajua sita rudi kwa mugeke, na sita rudi kanisani, na hii dunia lazima nitafute pesa kwa sababu lazima niishi. Nikaenda isiri na vijana kadhaa, tukaenda tukaiba, tukakomboa bunduki, kila mtu tukakomboa bunduki saba. Tukaenda tukapata mahali kwa kabangi hapo kidogo, tukapora hiyo bangi, tukapata 20 million. Tukanunua bunduki zingine. Sasa tukasema, one sadi. One what? One sadi. Kila kanisa, kwa Moiro, kwa Getoga, kwa nani, kutaeda mutu. Ni bishop. Nasimama na AK. Namwambia bishop, pokea! Poop! Tulikuwa tuwamalize one sadi. Mungu, na yeye anajua kufanya maneno. Akaniambia sasa, kuna tukapata kazi gine pale River Road. Kulikuwa na benki ya Barclays Bank. Tukaambiwa tuende, kuna kazi hapo, kuna 40 million tunaweza kuchukua. So tukajipaga kijeshi, tukaenda huko. Tukaingia ndani ya benki, mimi sikuingia. Yani, it's very strange how God works. Mimi ni kiongozi lakini vijana wote ambao tulikuwa nao wakaniambia no. Leo hautaingia, utakaa nje. Na hakuna mtu anatakaka kukaa nje. Kwa sababu wale wanajuaga ni pesa gapi mieda ni wale walikuwa kwa jikoni. Ndio ndonaga polisi wakikuja mahali kumeibiwa kitu ya kwanza wanaulisaga imechukuliwa gapi. Kwa sababu hao polisi wa kwanza kufika wanakuwa part of the game. Sasa wanataka confirmation. Nishika na sio hiyo. Nigeza magekinya na kore yale. Wanajua awafiga ziliibiwa milioni 10. Sasa huko wanajua yao ni 3. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio lisho nasikia polisi akiuliza kitu ya kwanza. Imechukuliwa gapi? Ukisikia polisi ameuliza nimechukuliwa gapi? Ako kwa hiyo kitu. Kwa sababu anataka confirmation. Kwa sababu wale walichukua ndio watadecide ilikuwa milioni 10. Wao ndio watadecide ilikuwa milioni 3. Wale walichukua. Na ile gari imechomoka na hiyo pesa hao. Sasa kila mwizi anataka kukua hapo jikoni na ile gari itabeba. Mwizi wote anataka kukua kwa hiyo gari. Dio isiede umechukua 10 kumbe mnasema ilikuwa 7. So strangely nikaambiwa leo hautaingia ndani. Tunasikia wote wakasema wewe utakaa nje Kisugu utuchugie utuangalie huko. Mimi nikangangana nikaona nikingangana sana hii kitu itaaguka, hii biashara itaaguka na itakuwa na nuks. Acha nikubali. Mimi nikaachwa kwa kakorido. Kuna nyumba inaitwa Menengai. Pale Bishop Harrison yalikuwa iko na kakorido kamepanda hivi. Na hiyo bagi iko pale. Sasa mimi nilienda kwa hako kakorido kuangalia sasa niko na buduki yangu na angalia sasa nikimonitor kule movement. Kube Dani yule alitupatia kazi alikuwa polisi. Hiyo ya bank. Wakaoka na isina bank, kuna waizi wanakuja na tunataka kuwaulia hapa. So, na ni fulani, ule mkubwa Mungiki. Ndiyo tunataka kumaliza, tumepata chance. Wale wafanyikazi wote wa banki wakatolewa, manager wakatolewa, wale wanafagia wote wakatolewa, bank tellers wakatolewa, wakaeko mafurine squad. Ndiyo ako kwa bagitera, security ule ako na fibo ni flying squad, ule anafagia ni flying squad, manager ule ako dani, ule alitupatia kazi ni flying squad. So it was a dragnet. And we were not to come out. Mimi nilikaa pale ije. Vijana wakaigia wote. Kuigia tu, mimi wakigia sasa hivi, naye nganga J. Harrison ndio huyu anapada. Kwa hiyo kastosias, kwa sababu kanisa yake ilikuwa hapo juu. Nganga akaniangalia akasema, naona mtu ni kama Waruinge. Nikamwambia mzee, si usijipe shughuli uende. Kwa sababu naangalia masaa na huyu mtu ameanza kunijua na hufai kujulikana. Nikamwambia mzee, ndudie. Akaniambia mtu kali Waruinge. Ninyi kayo ayo ige. Ndudie. Tujehelio limo. Tukangangana na yeye. Nikaona saa inaenda. Na huyu mzee sasa nikafikiria ni mstue kidogo. Aende ama na nikimustua nitaharibu kule. Kwa sababu nitakuwa nimejambu gani kabla maneno yase. Nikamwambia nikamshika. Kamwambia mzee. Jipe shughuli. Tajehelia wana. Akaliniwekelea mkono hapa. Waruinge. Akaekelea kwa hii bega hii. Nilisikia radi imenipiga nikapasuka. Hii upande yote ikakufa. Venye nilijikuta ndani ya kanisa kwake sijui. Mimi nilijikuta ndani kwa ofisi nikimwambia
tuu kete kuya, ona mushiga mwadena guha. Akadiambia tutoke hapa tuende kwa hall. Aniombea huko. Ni sasa nilikuja kujua ni kwa nini aliniambia tutoke kwa ofisi. Kwa sababu tukikutwa kwa ofisi tulikuwa pamoja. Lakini nikikutwa kwa hall atasema huyu ni mtu ameingia kanisani na zimujui. Huko chini tulipofika tu juu malisasi. Watu wangu wote wakakufa. Wote. I was left alone. That is when I got saved number 2. Kwa sababu niliomba. Niliomba because now I was in between ni mimi na dunia na Mungu na shetani. Nganga aliniambia aende kwa kona pale piga magoti waza kuomba. I've never prayed. Hata saa hii nimejaribu kuomba hivyo. Nimejaribu 2 years nangangana tu kujaribu kurudia hiyo maombi kwa sababu niliomba kutoka kitu saa 6 nilijisikia saa 12 jioni. Nimejaribu, nilienda nikazama baka nikaingia biguni. Tukakutana na kina Musa, hata Yesu mwenyewe tulikutana na yeye. Huko nilienda. Hiyo maombi natafutaga sana ya kuenda huko tena. Bethel Clouds TV, empowering lives.